Ofisi zetu za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Kanda ya Pwani, na kipekee kabisa nijitambulishe kwa jina langu. Naitwa Evangelina Michael Marceli. Mimi ni katibu wa Baraza la Wanawake Kanda ya Pwani, kanda ambayo ina mikoa 5 ya kichama na majimbo 19. Labda niweke utangulizi vizuri kidogo. Mimi na wenzangu wawili hapa, sisi ni miongoni mwa wanawake waliomuunga mkono Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwenye uchaguzi uliofanyika Januari 21 mwaka 2025. Na kimsingi tulikuwa tuna majukumu mahususi kama upande unaomuunga mkono Freeman Mbowe. Binafsi nilikuwa katibu wa kundi la wanawake ambao walikuwa wanamuunga mkono Freeman. Na katika mazingira yale kila mtu alifanya kazi kwa nafasi yake kuhakikisha mwenyekiti wetu mstaafu anashinda. Sasa ziko ajenda ama hoja mbalimbali zilizosemwa na wenzetu ambao wameamua kutoka kwenye chama wakijitambulisha kwamba wao ni watu waliokuwa wanamuunga mkono Freeman. Wameondoka kwenye chama na wana sababu zao walizozisema. Lakini na sisi tulikuwa tunamuunga mkono Freeman na tupo kwenye chama. Sasa tulitaka tutume message ama tutoe ufafanuzi kidogo kupitia nyinyi waandishi wa habari. Ufafanuzi huu ufikie umma wa Tanzania kwamba hizo hoja zao majibu yapo, kwa sababu na sisi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamuunga mkono Freeman. Sasa kuna mambo kama matatu hawa wenzetu wameyasema. Jambo la kwanza wamezungumzia kuhusu ubaguzi. Jambo la pili wamezungumzia kuhusu chama kutoka kwenye misingi ya kuundwa kwake. Jambo la tatu wamezungumzia kuhusu chama kufanya maamuzi bila kushirikisha watu. Sasa kwenye swala la ubaguzi kuna mambo mengi wameyasema. Mimi niseme tu kidogo kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamuunga Freeman Aikaeli Mbowe. Mimi ni kiongozi wa Baraza la Wanawake kwa nafasi yangu. Sijawahi kuona kitu kinachoitwa ubaguzi kwetu. Sijawahi kuona kitu kinachoitwa kukosekana kwa upendo. Sijawahi kuona kitu kinachoitwa kuitwa majina tofauti tofauti kama ambavyo Mheshimiwa Catherine Nruge alivyokuwa anasema. Hapa kuna hoja moja ambayo wenzetu wameshindwa pengine kuiweka vizuri ama wanaogopa kuisema. Kinachotokea ama kilichotokea kwa wenzetu ni kitu kilichosababishwa na kiburi chao, ubinafsi na kutokukubaliana na matokeo. Waandishi wa habari wote mnafahamu kwamba hakuna uchaguzi usiokuwa na makundi. Ukishaita uchaguzi lazima kuwe kuna pande mbili. Upande wa kwanza na upande wa pili. Na ukiwa kama mwanasiasa mkongwe, lazima ujue kwenye uchaguzi kuna mambo mawili. Kuna kushinda, kuna kushindwa. Naweza kuwa sijatumia lugha nzuri sana, niseme kuna kura kutosha na kura kutokutosha. Kwa sababu mtu ambaye hakushinda ni mtu ambaye hakushiriki uchaguzi. Ni mtu ambaye aliogopa uchaguzi. Lakini mtu aliyeshiriki uchaguzi hatukuwezi kukuweka kwenye kundi la watu walioshindwa. Kwa hiyo kuna habari ya kura kutokutosha. Na hicho ndicho kilichotokea kwa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye sisi tulikuwa tunamuunga mkono, na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Uchaguzi wa chama 2025 ndio uchaguzi pekee uliofanywa katika ubora wa hali ya juu. Kila kitu kilikuwa wazi. Mliona watu walipiga kura, wajumbe walihakikiwa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alikuwa anamuunga mkono Mheshimiwa Freeman, uungwana ilikuwa ni kukubali matokeo. Kukubali matokeo na kutoa ushirikiano wa hali ya juu kwa wale walioshinda. Kwa hiyo kinachowatafuna wenzetu kama nilivyosema ni kiburi, ubinafsi na kutokukubaliana na matokeo. Hakuna kitu kinachoitwa kutengwa, hakuna kitu kinachoitwa ubaguzi. Ni kiburi tu. Kwa sababu sisi Baraza la Wanawake Kanda ya Pwani, soon uchaguzi ulipoisha, tulijua kabisa mgombea wetu kura zake hazikutosha. Tulichokifanya hatukusubiri chama kitubembeleze. Tuliona hiki chama ni kizuri, tunakipenda, tuna wajibu wa kukilinda na kukitunza. Tukatafuta jitihada binafsi. Tuliomba appointment na mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu tarehe 30. Tulienda tukaonana naye, tukazungumza na tukamwambia mwenyekiti, sisi ni kweli hatukuunga mkono lakini umeshinda.
wewe ni mwenyekiti wetu na tutakupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo nimesema niliweke hilo sawa ili muone hiyo dhana ya kubaguliwa, labda dhana ya ubinafsi ni kitu ambacho hakipo katika uhalisia. Kwa sababu kama ni kubaguliwa, mbona sisi hatubaguliwi? Mimi binafsi ni katibu wa Baraza la Wanawake Kanda ya Pwani. Mbona sibaguliwi? Mheshimiwa Boniface Jacob, mwenyekiti wetu wa Kanda ya Pwani, mbona habaguliwi? Na viongozi wenzangu hapa nao watapata nafasi ya kuzungumza. Mbona hawabaguliwi? Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari mnapaswa mtusaidie kupeleka hii message kwamba hicho kinachoitwa kubaguliwa ni kwa nini? Ni kwa nini wenzetu wana changamoto ya kutokukubali matokeo? Kwa sababu katika expectation za kawaida, unavyoenda kushiriki uchaguzi, una expect kushinda. Kitokea umeshindwa, unapaswa kujua kwamba haya ni matokeo, ujipange usonge mbele, kwa sababu kuna chaguzi zingine kwa wakati mwingine. Lakini hao watu waulizeni maswali. Huyo mtu anayelalamika kubaguliwa, nataka nimtolee mfano mtu kama Catherine Ruge. Ana nafasi gani kwenye chama? Yaani ana nafasi gani ya kiuongozi? Kwa sababu kama una nafasi ya kiuongozi, mfano mimi ni katibu Baraza la Wanawake, majukumu yangu mimi ni mtendaji mkuu wa shughuli za wanawake kwenye baraza langu, kwenye eneo langu. Nani ananizuia? Nani ananizuia? Nani atanibagua? Kwa nataka hili nalo mlielewe. Hao ambao mnaona wengi wao wanalalamika, wengine walikuwa ni wajumbe wa secretariat ya taifa ya chama. Manake saa hizi ni wanachama wa kawaida. Wanatumia neno maarufu wanaitwa wakunja ngumi, right? Ni wakunja ngumi tu kama wakunja ngumi wengine. Sasa unapolalamika unabaguliwa kivipi? Kwa namna ipi? Ni wapi umeshindwa kutimiza majukumu yako? Kwa sababu tunafahamu chaguzi zina maumivu na ni kweli. Lakini katika mazingira tuliopo haya ya kichama, tunaona tunaelekea kwenye vita. Unasubiri kubembelezwa? Wewe ni kamanda? Wewe ni mwana mageuzi? Wewe ni mwana mapinduzi? Kwa hiyo tulitaka hilo kwanza mlione na mlitathmini. Jambo lingine la pili ambalo wenzetu wameli-address, wanasema hivi: chama kimetoka kwenye misingi ya kuundwa kwake. Sasa mimi naomba nisome katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya mwaka 2006 toleo la 2019. Sura ya 4. Hapa wanazungumzia madhumuni ya chama. Madhumuni. Kuna madhumuni ya kisiasa, madhumuni ya kiuchumi na madhumuni ya kijamii. Sasa tuje kwenye madhumuni ya kisiasa 411. Kuhakikisha kuwa chama chetu kinashinda chaguzi za kiserikali na kushinda dola kwa njia ya kidemokrasia ili kuleta maendeleo endelevu kwa taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, hilo mnavyoliona tulisimamia. Kwa sababu chaguzi zilizopo sio chaguzi zinazotumia njia ya demokrasia. Kwa hiyo moja kati ya mambo tunayoyafanya ni pamoja na kulinda madhumuni ya chama chetu. Hatuwezi kwenda kuingiza chama kwenye uchaguzi ambao tunajua hata tukishinda hatutangazwi. Tunajua msimamizi wa uchaguzi ana haki kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa nguvu waliopewa na chama chao ambacho ni CCM, ambao pia ni serikali. Wanaweza kumtangaza mtu yoyote. Mtu anaweza kushinda na asitangazwe. Sasa watu waambie hiyo misingi ambayo wanasema chama imetoka kwenye misingi, ni msingi upi? Ni msingi upi? Watu waambie, kwa sababu madhumuni ya chama hilo ni moja kati ya madhumuni. Lakini jambo lingine 414, kuendeleza na kudumisha demokrasia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kujenga utamaduni wa demokrasia katika jamii kwa kutambua kazi za wengi katika maamuzi, na pia kutambua haki za wachache zisikilizwe, kuheshimiwa na kulindwa, sambamba na kukubali ushindani huru wa haki na wawazi katika uchaguzi. Ndugu waandishi na wananchi ambao mnatusikiliza, wale wanaojiita G55, G55, sio kwamba hawakusikilizwa. Tarehe 3 mwezi wa 4 chama kiliita kikao cha watiania wote Tanzania nzima. Wao hawakuja, waliandika barua ama kitu kinachoitwa waraka, na waraka ulipokelewa. Sasa walitakaje? Kila kitu kinahitaji time. Mtaleta waraka wenu leo, malalamiko yenu leo yafanyiwe kazi leo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo nimesema kwenye hiyo hoja wanayosema kwamba chama kimekiuka misingi, labda waseme ni misingi hivi, kwa sababu moja kati ya msingi au madhumuni ya chama cha siasa
kwa maana ya chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ni pamoja na kushinda dola kwa njia za kidemokrasia, lakini hizi njia ambazo zipo hatuwezi kushinda dola. Kwa hiyo hakuna msingi wowote uliokiukwa. Lakini tarehe 2 Disemba kamati kuu ilikaa mwaka jana. Pamoja na mambo mengine walikutana kwa ajili ya kufanya tathmini kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Katika kamati kuu ile, wajumbe wa secretariat ambao ndio chombo kikuu kinachoratibu shughuli za chama za kila siku, ndo hao kina Salum Mwalimu, ndo hao kina John Mrema, ndo hao kina Benson Kigaila. Of course Catherine yakwepo, nafikiri uchaguzi wa baraza la wanawake ulikuwa umeshaisha. Kwa sidhani kama alikuwa ni mjumbe. Hao ndio ambao wanaandaa agenda. Hao ndio ambao wanaandaa mipango wanaipeleka kwenye kamati kuu. Ikiwemo no reform no election, kwa sababu Salum Mwalimu wakati anahojiwa na Wasafi TV alisema no reform no election sio agenda iliyopitishwa kama azimio kwenye kamati kuu. Sasa yeye ni mjumbe wa secretariat na anajua. Wakati mwenyekiti anaongea hapa na vyombo vya habari baada ya kutoka kwenye kamati kuu, alisema mwelekeo wetu ni no reform no election. Kama hakuna mabadiliko ya msingi kwenye kanuni za uchaguzi, kwenye sheria, hatuoni sababu ya kufanya huu uchaguzi ufanyike. Kwa hiyo hawa wenzetu, na nyinyi kama mmenisikiliza na mnafuatilia, mmenisikiliza vizuri, mkija kufuatilia kwa kina mtagundua no reform no election imekuwa ni mzigo mzito sana kwa wenzetu. Wao wanafikiri wana haki ya kulinda ndoto zao za watu wachache, lakini ndoto za mamia maelfu ya Watanzania zikapotee. Kwa sababu kwa uchaguzi wa aina hii ambao tumekuwa tukifanya 2019, tumefanya 2020, tumefanya 2024, hakuna jambo jipya litakalopatikana kwenye hizo chaguzi zinazofuata. Kama watu wanaweza kuiba uchaguzi wa serikali za mitaa, watakuachia wabunge? Watakuachia madiwani? Kweli? Uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, watu wanapambana, wanaiba uchaguzi. Wanakudanganya wewe uingie kwenye uchaguzi, ukishinda udiwani watakutangaza. Katika mazingira yapi? Kivipi? Kwa hiyo ndugu zetu lazima wakubali kwamba no reform no election imekuwa mzigo mzito kwao, na wao kwa akili zao wameona kulinda ndoto zao ni pamoja na kutoka kwenye chama kwenda kutafuta platform nyingine ya kugombea. Lakini swali la msingi ambalo ndugu waandishi